Na siku ya leo tuko na successful bidder. Wacha tu mjue. Kwa majina naitwa Grace WATETU Kadhirwa kutoka Nyahururu Dogino, Nyandarua County. Na ni namba gani ya shini na unique ulitumia ndio uweze kununua hii pikipiki? 968. Haya basi pesa ndio hiyo. Sasa hii ndio receipt ya nduthi. Kifunguo ndio hii. How low can you go? Unaweza enda chini? Chini mpaka wapi? Bid, bid, bid now. Tembelea tovuti howlow.auction ama pay bill number 777892. Kwa account number weka bidi yako ya shini na unique, kwa amount weka 20 pekee.